Siwezi. Kwa na amani, kwa na amani. Au nikuelekeze? Au kuwa bene. Tuwe? Abdu, ndo nini? Au ila bene. Ndo vinini? Sasa na mimi nitaanza kuongea lugha yangu sasa. Ongea. Yotoa sababu kama ni sinajia tena. Ndio lugha yako ongea. Sasa mimi nitaongea peke yangu, nimekuwa uweze kuongea peke yako bwana. Kumbe usha kupitia na wewe hizo stage? Hamna. Sasa umejuaje? Nimekuona tu. Kwa sababu wanyama na haki na wenyewe. Zobaki na pelekewa na haki. Mwanaume? Thank you.